Namaanisha kile ambacho nakisema kwa sababu gani kuna vichwa hatari zaidi katika upande hii ya kidunia kabisa, si ndio? Ndio. Oh yeah, Kiru. Fanya best female music artist. Yeah. Yeah. Unaimba muziki wa hii ya kidunia kabisa, si ndio? Ndio. Oh yeah, Kiru. Yee, yeah, Kiru. Mbona jina kama sio geni kabisa kabisa? Yeah, yeah, yeah. Dada hapo? Caroline. Karen. Karastana. Karastana. Yeah. Hey Karastana, jina asili wake wapi? Nikusafishie kusikia jina la namna hii. Stana is beautiful. Ah, mbona unafanya muziki wa hip hop bila shaka? Yeah, yeah. Sogelea mike kabisa. Yaani jifutie hiyo mike. Iwe ndio kwako. Hapo ni aje? Mzuka sana. Mbuka. Yeah, hilo vocal washikaji mnalisikia huko mtaani, maana yake ni vocal la kazi. So mwanangu unapiga muziki wa hip hop, right? Yeah. Sasa kwa sababu unafanya muziki wa hip hop, sasa utatuonyesha kila ambacho unakifanya. Ulikuwa wapi mshikaji muda wote? Yaani muda wote raia hawaoni pia ngoma zako mtaani. Ah, nilikuwa kusema majukumu ya shule kidogo ni mkaba. Yeah. Nashukuru Mungu nimeenda vizuri mwaka mwisho, sasa hivi nimepitisha miezi mitatu. Yep. Baada kumaliza na nani watanijua vizuri zaidi ya vile ambavyo walikuwa wananijua na kunitambua. Kwa bado tupo mtaani tunapigana. Na okay, tunapambana hivyo hivyo, sio? Yeah, yeah, yeah. You know kule kuna vipaji vingi sana ambavyo raia wanachana, mimi nafahamu kuna vilingi wao wanaweka raia wanakutana wanachana sana mistari, yeah, sio? Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wahudhuriaji. Niambie ni nani kule yule ambaye anakutoka kijasho sana? Ah, wapo wengi sana kwa sababu wengi ni mshikaji. Sasa tu story yule ambaye sio mshikaji wako kiataki kinoma, lakini ukimwangalia kichana hivi, hali mpaka unamkasirikia. Ah, BOB. BOB. Yeah, ni mtu ambaye unamkubali sana sana, yeah, sio? Yeah. Yeah. Wanasema wana hip hop ni yani wana hip hop ni ngumu sana kutambulika kwa raia, lakini mpaka utambulike kwa washikaji zako kwanza, ndio baadaye washikaji zako waambizane, waambie huyu yule kwamba tuna kijana mmoja mkali sana. Wewe una test gani ya hip hop tofauti ambayo ni rahisi kuwafikia baadhi ya watu ambao wanapenda muziki huu hapa wanaosikiliza? Ya, nafanya old school na stick katika misingi na utamaduni huo hip hop. Na kitu ambacho nasimamia katika hip hop. Okay. Old school. No. Pasito, pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito, poquito. Y casa vieja, juro pecabeza, pero pa' mentar aquí tengo la pieza. Quiero el espilacho cuero despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acudas estés conmigo, despacito. Yeah. Yeah. Na kuna baadhi wengine pia wameisha njiani hapo, wanakutongoza wakusaidii bila kutaka kitu kidogo pia wapatie. Yeah, wapo. Wengi? Yeah. Ndio hapa nasikia pia haya mambo yapo. Mimi haja kunikuta. Wewe amekukutia wapi? Umba wangu. Umba wako wewe. Ambao labda ulimtungia baby wako, ulimtungia mama yako, ulimtungia nani? Wote ule kwa sababu nasikia wasanii wameandika kile kitu ambacho kipo katika maisha yako. No. Tupatie ile ambayo ya maisha yako. Hata nikificha upendo moyoni macho uongea, lile donda la rohoni we dawa umelitibia. Yani nisikukua na mapema moyo unge kuchagua. I love you, love you, hey, hey, hey. Na
lakini misi na juaga Govina wivu na zaga Vimaneno vyako napendaga napenda sana Na ukini misi na juaga Ugovina wivu na zaga Vimaneno vyako napendaga napenda sana I have to say I'm sorry for the wrong that I have done to you If I could, I could back and change But I'm fresh, I'm glad, baby, you made my steps Oh, najua nimekukosa Sasa hivi umenichoka Baby, naomba unisamehe Sahau zote unirudi oh, Wewe ni furaha yangu Ukiniacha ntakufa baba Niko chini kwa magoti Naomba nisamehe Unachotaka Ntakupa Tabadilika juu yako Sababu nakupenda Najua nimekukosa Sasa hivi umenichoka oh, Penzi naomba unisamehe Sahau zote unirudi oh, Natamani wewe sitaki wengine sitaki kuishi Okay, man. Kwanza kachagua zile ngoma